Homeboyz itapambana na watani wao na mabingwa tetezi AFC Leopards katika uwanja wa Buhungu hapo kesho, ikiwa ni fainali ya kuwania kombe la ukumbusho waliyekuwa nyota wa Harambee Stars hayati Elijah Lidonde. Homeboyz iliingia fainali baada ya kuishinda Nzoia Sugar mabao mawili kwa sufuri katika nusu fainali ya pili iliyosakatwa uwanja wa Buhungu, kaunti ya Kakamega. Stefano Poko aliweka Homeboyz kifua mbele kunako dakika 50, naye Vincent Ogola alipachika kimiani goli la pili dakika 73. Awali Ingwe iliinyuka Mlembe United bao moja kwa sufuri katika nusu fainali ya kwanza iliyosakatwa papa hapa Stadio de Buhungu. Kevin Kimani alifunga bao la ushindi dakika 77. Mshindi wa makala haya ya pili atatuzwa kombe na shilingi milioni 1.